Unapokuona moyo wangu unapoju guju kama vantu. Unajua mwenda chezi na umu marejeo ngamani. Usimkubali ngamani kakia katika penzeletu maana katikendelesha. Lakini wacha tutumie hii omo kuosha moyo wako ili unipe nafasi nami niingie mpenzi. Na kuzimia hivi sasa sina hewa, naomba unipepete cha mkufu mkufu ha naona kuna mkufu mkufu huu sikunyonge ukose hewa ya kupumua. Nafurahia na kuyaona macho yako umeyafunga na macho hili usinitazame nikose hewa. Mire kipa, mire kwa Frank, mire kwa ya prezi. Na kwa nime kwa hivi ni kwa nime kumisi. Oops. Sii, kwa kimi ya kwa mbuna kwa kumini umu na kwa nime kukufia mbaa sana. Na kwa angalia hivi na flash mbaka makuta. Kufuka, kumisi kwa regi katika. Energy Radio.